Yeah. You like it, eh? This is Mama Samia's factory. It is. It's a lot. Oh, yes. We see her on every street sign. Everywhere we drive, we see her picture. You used to protect of Mama Samia? Yeah, we do. Everywhere we go, we see her photograph. But let me tell you something. Here in Tanzania, we love Mama Samia a lot. We love her a lot. Because we believe in her. We trust her. We have hope with her. And you guys, go and tell your neighbors, go and tell your friends. Through Mama Samia here, the country is well. It's really nice. It is. And in Zanzibar, it is the same. You like Zanzibar? Yeah, we like Zanzibar too. Is she the one Mama Samia from Zanzibar? Exactly. And she's just telling. On a royal tour. Have you come across with royal tour? We saw the signs on the street that she's doing a you royal need, tour. You have to watch it. You have to watch it. Then you will see the beauty of Tanzania. You have to watch it, I'm telling you. Okay. You have to watch it. Make sure you watch it. Thank you. You have a very nice wife. Well, thank you. You have a very nice wife. Thank you. Even me. I'm a superstar here in Tanzania. But the number one superstar that owns a beautiful wife. I have a wonderful wife. A beautiful wife. I have a beautiful wife. Like you. Well, thank you very much. Have fun. Enjoy your... Yes, my brother from another mother. My brother DC. Ndugu wangu sikia. Kusa. Mpe mkono. Mwambie rubani tumemuelewa sana. Sisi tumekuja Kigoma kukiwasha. Tumekuja Kigoma kukiwasha. Kasulu. Kusa mtumbaye. Bwana tuko hapa sasa hivi tunashuka. Waambie Kusa, waambie. Waambie tu kwamba leo patachindika. Weka hit song za kutosha. Mambo ni mengi muda ni mchache. Niko na my brother kabisa DC. Bwana, this is KG. Akimeta mtu huyu nyewe hajabahati. Nimemleta mwenyewe Kigoma. Kusa wanyoshe Kigoma, ardhi ya Kigoma. Asante. Basi. Basi kaka. Ardhi ya Kigoma nimeibusu mara tatu. Maana yake. Naam. Tunachoenda kukifanya leo inabaki kuwa historia. Kaka mimi nakuamini sana. Nenda kaamshe mdogo wangu. Kaka imeisha hilo? Imeisha. Basi heri. Hala. Kwa mi hotel ya Dirot. Niko na vyuma hivi. Niko na mabau salipo kwa mi hotel ya Dirot. Tazama vifua hivi. Tazama vifua. Toa chuchu. Toa chuchu. Tazama chuchu. Mambo ya kwa mi hotel ya Dirot. Toa chuchu. Toa chuchu. Toa chuchu. Toa chuchu. Mambo ya kwa mi hotel ya Dirot. Kwa mi hotel ya Dirot. Pita kena kwa mi. Yeah.